Za biashara zinaarifu mtazamaji kwamba muungano uliotarajiwa kati ya kampuni ya Telkom Kenya na Airtel Kenya umesitishwa katika kile afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Telkom Kenya Mugo Kibati anasema ni changamoto katika upataji idhini za kukamilisha mkataba huo. Mugo sasa anasema kwamba kampuni ya Telkom Kenya itaangazia uboreshaji shughuli zake na kujinufaisha na fursa mpya zilizotokana na uwekezaji katika biashara ya data. Kutokana na hayo, kampuni ya Telkom Kenya sasa inawataka kurejea kazini wafanyikazi waliosimamishwa kazi mwaka mmoja uliopita kampuni hiyo ilipokuwa ikijiandaa kwa muungano huo. Licha ya jopo la kudhibiti ushindani kuidhinisha muungano baini ya kampuni ya Telkom Kenya na ile ya Airtel Kenya, hatua hiyo imegonga mwamba kufuatia mzozo na tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi na kesi iliyowasilishwa na kampuni ya Safaricom kulalamikia deni ambalo halijalipwa. Haya yanatokana na kile ambacho afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Telkom Kenya Mugo Kibati anasema ni changamoto katika upataji idhini ya mkataba huo. Kwenye taarifa, Mugo Kibati alisema kwamba baada ya kutafakari kuhusu hatua itakayofuatia, kampuni ya Telkom imeamua kutafuta njia mbadala na kwamba haitaendelea na shughuli hiyo ya muungano tena. Hatua hiyo imeafikiwa kwa pamoja na kampuni ya Airtel Networks Kenya Limited. Kibati alisema changamoto zilizoshuhudiwa katika kukamilisha mkataba huo zilisababisha kampuni ya Telkom kutafuta mbinu mbadala za kujiimarisha katika biashara hiyo. Kampuni ya Telkom Kenya sasa inaangazia mradi wake wa uimarishaji biashara ya mawasiliano ya mtandao ambayo ilikuwa imeanza kuimarika. Kibati alisema imani yao vile vile katika hatua ambayo kampuni ya Telkom imechukua inapigwa jeki na kuimarika kwa shughuli za kidijitali kufuatia mabadiliko yanayotokana na janga la COVID-19 ambayo imeimarisha biashara. Hata hivyo, kusitishwa kwa mpango wa kuungana kwa kampuni hizo ni afueni kwa wafanyakazi wa kampuni ya Telkom Kenya waliokuwa wameachishwa kazi. Kampuni hiyo imefutilia mbali arifa ya kuwafuta kazi wafanyakazi 575 mwaka mmoja uliopita ilipokuwa ikijiandaa kwa mpango huo.